السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحابته التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وبنزوة تقوف وكسلام، تنمشكر من يزمه سبحانه وتعالى kwa kutuwafikia na kutupatia afya njema, tukawa ni watu ambao kwamba tumepambaukiwa na siku nyingine. Na vile vile tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya Uislamu na neema ya imani. Kwa maana kuna wengi ambao kwamba wanazitamani neema kama hizi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfadhilisha na kumpatia taufiki yule amtakaye. Kwa maana hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaniafikia mimi na wewe tukawa miongoni mwa wale ambao kwamba wamepata neema ya Uislamu na neema ya imani. Kwa tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kudhihirisha kuzifanya taa zake. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunakumbushana baadhi ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuangalia mafunzo ambayo kwamba yanapatikana ndani ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa leo tutaizungumzia insha Allah hadithi ya Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yaqul: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Ndugu zangu Waislam, katika hadithi ambayo kwamba tumeitanguliza, ni hadithi ambayo kwamba ni maarufu, tukimaanisha kwamba ni hadithi ambayo kwamba wengi wetu wamekwishasikia, ni hadithi ambayo kwamba tayari tumekwisha kuisikia kwa mashekhe tofauti tofauti kwa jinsi walivyoizungumzia hadithi kama hii. Anasema Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu katika hadithi iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari wa Muslim, anasema: sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul, nilimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akisema: innamal a'malu binniyat, kwamba hakika matendo ya mja uzingatiwa nia yake, kwamba hakika matendo ya mja uzingatiwa nia yake. Kwa kila tendo ama amali ambayo kwamba anaifanya mja, iwe ni amali ambayo kwamba ni njema ama iwe ni amali ambayo kwamba ni mbaya, lakini amali zote hizi Mtume alayhi afdalu salatu wassalam anatuambia ni amali ambazo kwamba zinaangaliwa nia ya mja. Hii ina maana ya kwamba ma min amalin illa walahu niyya, hakuna amali yoyote ambayo kwamba mja atakuwa ni mwenye kuitekeleza, iwe ni amali ambayo kwamba inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa amali hii ndani yake inakuwa na nia. Kwa maana ya kwamba fal insanu almukallaf la yumkinuhu an ya'mala amalan bi ikhtiyarihi, hakuna mtu yoyote ambaye kwamba amekalifishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu yoyote ambaye kwamba ana akili iliyotimamu na akalifanya jambo kwa khiari yake kisha likawa jambo kama lile ndani yake alina nia, hili ni jambo ambalo kwamba aliwezekani, iwe ni Muislamu au si Muislamu, lakini jambo ambalo kwamba analifanya hajue ndani yake lina nia ambayo kwamba amekusudia. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia innamal a'malu binniyat, kwamba matendo yote ya mja ambayo kwamba anayafanya yanalingamana na nia yake ambayo kwamba ameifanyia jambo kama lile.
Kisha anaendelea Umar anasema, wa innama likulli imri'in ma nawa, na hakika kwamba kila mja ama kila mtu atakipata kile ambacho kwamba amekinuia. Kwa ile amali ambayo kwamba umeifanya ukaitilia nia, ndiyo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa nayo kulingamana na nia ambayo kwamba umeiweka mwanzoni. Na hapa tunapata faida ya kwamba yajibu al-ikhlasi lillahi ta'ala fi jami'i al-amali, kwamba ni wajib kwa mja kuweka ikhlasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada ambazo kwamba anazifanya. Hii ni faida ambayo kwamba tunaipata katika kipengele cha pili, ya kwamba kila mja atakuwa ni mwenye kulipwa kwa ile nia ambayo kwamba ameinuia aliyoifanyia matendo mema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana ya kwamba lau mja atakuwa ni mwenye kuyafanya matendo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nia njema, kisha akayafanya kwa ikhlasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka mtu kama huyu atakuwa ni mwenye kulipwa ujira ambao kwamba ni mzuri. Lakini kinyume chake, lau mja atakuwa ni mwenye kuifanya amali kama hili lakini kwa lengo la kuonyesha watu ama kusikika kama amelifanya jambo kama lile, basi mtu kama huyu atakuwa hana thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa nukulipata dhambi ya tendo ambalo kwamba amelifanya. Kwa maana hii ni shirki ambayo kwamba amefanya, kuichukua ibada ambayo kwamba inamhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kumchanganya na mtu mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anatueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwisho wa suratul Kahf, anasema faman kana yarju liqa'a rabbih, faman kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan saliha, yoyote ambaye kwamba anatarajia, yoyote ambaye kwamba anataka kukutana na Mola wake mlezi, faly'amal 'amalan saliha, basi na yatende matendo ambayo kwamba ni mema, matendo ambayo kwamba yameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matendo ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, na wala mja huyu ambaye kwamba anayafanya matendo mema kamwe asimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kichochote katika ibada zake. Kwa hiyo ile amali ambayo kwamba unaifanya ikiwa inafungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakikisha ndugu yangu Muislamu, amali kama ile inakuwa ni ikhlasi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa mbali na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kutupatia msingi mkubwa kama huu ya kwamba matendo ya mja yanazingatiwa nia yake, na vile vile kulingamana na nia yake ambayo kwamba amenuia ndiyo ambayo kwamba atakaolipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatuwekea mfano ili tuweze kufahamu jumla mbili ama sentensi mbili hizi zina maana gani. Na kwa Waarabu wanasema bil mithali yatadhihu al maqal, kupitia mifano ni kwamba mazungumzo yanakuwa yenye kubainika na kujulikana zaidi. Anaendelea anasema bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulihi, yote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuhama, yote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kugura katika mji ambao kwamba ni wa kikafiri na kuingia katika mji ambao kwamba ni wa Kiislamu kwa ajili ya kutekeleza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maamrisho yake kama alivyofundisha bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi huyu kuhama kwake na kugura kwake kutakuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kinyume chake, waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, lakini ikiwa kinyume chake itakuwa mtu kama huyu amehama na kugura katika mji wa kikafiri na kwenda katika mji wa Kiislamu, lakini lengo lake ni kuipata dunia iwe nzuri kwake ama kumpata mwanamke ambaye kwamba ni mzuri na ajili ya kumwoa, basi fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, mtu kama huyu atakuwa ni mwenye kugura kwa ajili ya mambo ambayo kwamba ameyaguria. Kwa hiyo tunapata kwamba mtu wa kwanza ni mtu ambaye kwamba amelifanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Lakini wa pili akawa ni mwenye kulifanya jambo kwa mambo ambayo kwamba ni maslahi yake ya duniani.
kwa mambo ambayo kwamba ndani yake hakuna ikhlasu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unakuta mtu kama huyu malipo yake ni kwa yale matendo ambayo kwamba ameyanuia. Kwa hiyo hii ndio kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Ndugu zangu Waislamu, tukiangalia mafundisho ambayo kwamba yanapatikana katika hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao wengi wetu tumeizoea hadithi kama hii tukisikia, pengine huenda kuna baadhi ya mafundisho kutoka hadithi kama hii tumekwenda kughafilika nayo. Miongoni mwa mafundisho ambayo kwamba tunapata katika hadithi kama hii ni kwamba yajibu ala al-insani al-aqil an yaj'ala hammahu al-akhirah fi al-umuri kulliha, kwamba inapaswa kwa mja ambaye kwamba ana akili za kisawasawa ajalie azma yake na hamu yake hapa duniani iwe ni kwa ajili ya akhira, katika kila jambo ambalo kwamba unalifanya, iwe ni jambo ambalo kwamba ni la mubah, iwe ni jambo ambalo kwamba ni wajib, lakini liwe ni jambo ambalo kwamba linakwenda kufungamanishwa na kuipenda akhira. Wayataahadu qalbahu wayahdharu min ar-riyai aw ash-shirk al-asghar, na vile vile mja awe ni mtu ambaye kwamba moyo wake anauzuisha katika kuyafanya mambo ambayo kwamba yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika misingi aliyoifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kujieka mbali na kuitadharisha moyo wake na mambo ambayo kwamba ni ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bi maana kuyafanya mambo ambayo kwamba si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili limethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimbashiria yule mtu ambaye kwamba anaishi hapa duniani lakini hamu yake ni kwa ajili ya akhira. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopo katika Sunan ya Ibn Majah, anasema man kanat ad-dunya hammuhu farraqa Allahu alaihi amrahu, yeyote ambaye kwamba atakuwa anaishi duniani lakini azma yake na lengo lake kubwa ni kwa ajili ya kuipata dunia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umtenganishie mambo yake. Bi maana mambo yake huweka mambo ambayo kwamba si ya kawaida, huwa ni mambo ya shida kwa sababu ni mtu ambaye kwamba anaitaka dunia. Waja'ala faqrahu baina ainihi, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaujalia umaskini katika macho yake. Yaani kila kitu ambacho kwamba anakiendea kwa ajili ya dunia lakini bado anakuta hajakipata. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye kwamba azma yake ameiweka katika dunia na wala si akhira. Walam yatihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu, na wala haitamjia dunia isipokuwa kile ambacho kwamba ameandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukipata. Lakini kinyume chake, waman kanat al-akhiratu niyatahu, lakini ambaye kwamba atakuwa akoapo duniani anayafanya matendo lakini akiwa na nia ya akhira, basi jamaa Allahu lahu amrahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umkusanyia mambo yake yote. Ikiwa kuna mambo ambayo kwamba yanamwendea si vizuri, ima ni katika biashara ama ni katika mujtama ama katika maisha yake ya kifamili, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umkusanyia na akamwekea pamoja. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye kwamba azma yake na hamu yake ameiweka kwa ajili ya akhira. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wajala ghinahu fi qalbihi, kisha akamjalia utajiri wake katika moyo wake. Bi maana anaona vitu ambavyo kwamba ako navyo vyote hivi si kitu, lakini ile kanaa ambayo kwamba amejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akajiona yeye ni ghani. Wa atathu dunya wa yaraghima, na dunia ndio ambayo kwamba itamfuata mtu kama huyu ikiwa ni dhalili, inamnyenyekea mtu kama huyu kwenda kuitumia dunia kama hii kwa ajili ya akhira. Kwa tunapata kwamba mafundisho ya kwanza ni mja awe azma yake hapa duniani ni kwa ajili ya akhira, na yote ambayo kwamba anayafanya hapa duniani ni njia ya kumpeleka yeye akhira na kukutana na Mola wake. Na miongoni mwa mafundisho ambayo kwamba tunapata katika hadithi kama hii ni jambo ambalo kwamba linafungamana na utukufu wa nia. Jambo ambalo kwamba linafungamana na ukubwa wa nia. Kivipi? Annahu qad yablughu al-'abdu manazil al-abrar bi sababi an-niyya, kwamba mja anaweza kufikia daraja
anaweza kufikia sehemu kubwa ama anaweza kupata thawabu kwa matendo ambayo kwamba akuyafanya, lakini kwa sababu ya nia ambayo kwamba ameinuia. Kwa hili ni jambo ambalo kwamba ni tukufu mno, kwamba mja anapata thawabu kulingamana na nia ambayo kwamba ameiweka, japokuwa jambo kama lile hakulitekeleza. Na hii imethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawaeleza masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in akiwa Ghazwa Tabuk. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna bil madinati aqwaman ma sirtum masiran wala qata'tum wadiya. Anasema hakika katika mji wa Madina kuna watu ambao kwamba tumewaacha mji wa Madina wakiwa wamekaa, lakini wallahi ma sirtum masira, hamkutembea masafa yoyote nyinyi, wala qata'tum wadiyan, na wala hamkuyavuka mabonde pamoja na mito, illa kanu ma'akum, isipokuwa wale ambao kwamba wako mji wa Madina wako pamoja na nyinyi. Masahaba ridwanullahi alayhi majma'in wakamuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wa hum bil Madina, na aliye kwamba wao wako Madina, sisi tuko Tabuk, lakini pamoja na hapo ni kwamba yale ambayo kwamba tunayafanya wao wanapata ujira kulingamana na matendo ambayo kwamba tumeyafanya sisi. Ni jinsi gani inakuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na hii ndio ilikuwa sifa ya masahaba ridwanullahi alaihi majma'in kutaka kujua katika dini yao ni jambo gani ambalo kwamba watalifanya la kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni jambo gani ambalo kwamba watalifanya katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anawaambia wahum bil madinati habasahumul udhru, ndio wao katika mji wa Madina, lakini udhru umekwenda kutokea na kuwazuia kutohudhuria mahala ambapo kwamba tulipo. Kwa hiyo ni watu ambao kwamba wako Madina, lakini walikuwa na azma ya kwenda kupigana jihad, walikuwa na azma ya kwenda kuifuata akhira yao, lakini kwa sababu ya nyudhuru za kisheria ambazo kwamba zimetokea, wakawa ni watu ambao kwamba wanazuiwa kulingamana na udhuru kama ule. Kwa sababu hiyo ikabidi waja hawa wapate thawabu ya matendo ambayo kwamba tumeyafanya kulingamana na nia zao njema ambazo kwamba wamezifanya, ama nia zao njema ambazo kwamba wameziweka katika vifua zao. Na hii inamaanisha, ndugu zangu Waislamu, hili ni fundisho kubwa mno, kwamba mja ajue kwamba lau atakuwa amenuia kuifanya amali njema kisha akawa ni mwenye kutokewa na udhuru ama dharura ambayo kwamba imempelekea asilitekeleze jambo lile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala asifunjike moyo, bali ajue atazipata thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nia ambayo kwamba ameiweka ikiwa ni saliha, na kwa sababu ya nia ambayo kwamba akitaka hamu yake ni kuipata akhira. Kwa hiyo kwa maana hii mja kama huyu anakwenda kulipwa thawabu kwa jambo ambalo kwamba hakulifanya isipokuwa tu amelinuia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, haya ni mafundisho ambayo kwamba tunapaswa kuyazingatia. Ni mafunzo ambayo kwamba tunapaswa kuishi nayo katika mujtamaa wetu. Katika kila jambo ambalo kwamba unalifanya, hakikisha kwamba jambo kama lile unalitilia nia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama ni nia la ni jambo la kawaida ambalo kwamba unalipata kwenye biashara, ama unalipata kwa nyumbani, ama katika kazi zako, lakini uwe umeweka nia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kuitanguliza ikhlas ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuwe ni waja ambao kwamba tutalipwa matendo, tutalipwa mathawabu kwa matendo ambayo kwamba tumewafanya kwa mujibu alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie wepesi, atupatie taufiki, tuwe ni waja ambao kwamba tunafanya matendo mema ili hali tukiwa na nia njema, na tukiwa tunamtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasi na kumshirikisha na kichochote. Nas'alullaha rabbal arshil karim an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu in kana min tawfiqin famin Allahi wahda wa in kana min khata'in aw zalalin aw nisyanin famini wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhu bara'a in wajadtum fi kalami 'ayban fasuddu khalala julla man la 'ayba fihi wa 'ala wa salamullahi 'alaykum wa rahmatuhu wa barakatuhu.